Leo nitakuwa na zungumzia jinsi ya kutoa mimba kwa haraka sana na bila kushtukiwa na mtu yeyote yule, hasa pale unapokuwa nyumbani. Nikuombe uweze kufuatana mimi ili kwamba ujifunze kile ambacho nimekuandalia siku hii ya leo. Karibu na uweze kuenjoy. Mtazamaji wangu, ikiwa utatumia vidonge aina ya miso, endapo utatapika dakika ya kwanza ya 30 baada ya kumeza au baada ya kutumia, inawezekana kuwa tembe hizo hazitafanya kazi katika hali hiyo. Na ikiwa umetumia mife, kwa maana ya mifepristone ya ziada, utahitaji kurudia hatua ya kwanza, la sivyo hautaweza kuona matokeo uliyotegemea. Lakini jambo jingine ni pamoja na kusubiri saa 24 hadi 48 baada ya kuwa umetumia vidonge hivyo. Sasa kati ya masaa 24 hadi masaa 48, kama hautaona utofauti wote au hautaweza kuhisi chochote, basi inawezekana dawa hizo hazitaweza kufanya kazi vizuri. Jambo jingine ni pamoja na kwamba dalili nyingi zitaanza muda mfupi baada ya kutumia miso. Kwa hiyo ni vizuri kuchagua muda ambao kwako utakuwa na mpangilio au ratiba yako, hasa ile ambayo unahisi utakuwa nyumbani bila majukumu. Lakini pia hatua ya pili ni kumeza miligramu 800 ya ibuprofen saa moja kabla ya kutumia miso. Hatua hii haihitajiki sana, lakini inapendekezwa sana. Na ni kwa sababu ibuprofen inaweza au itapunguza kiasi kikubwa cha msokoto wa tumbo na kusaidia kukabili uwezekano wa madhara ambayo yanaweza kujitokeza, hasa wakati ambapo unapokuwa umetumia miso. Sasa ni vizuri ujue kwamba au kumbuke kwamba ibuprofen inaweza kutumika katika utaratibu wote na baadaye inapohitajika. Sasa wanawake wengi wanaoathiriwa na ibuprofen, wanaweza kuendelea kuuliza maswali, hasa pale ambapo watakuwa wameona changamoto au mapendekezo yote kuhusu ni njia ya kuweza kutumia dawa hiyo. Lakini pia itakulazimu kusubiri ndani ya saa moja. Na hatua ya tatu ni vizuri kuweka tembe za miso chini ya ulimi wako kwa dakika 30. Ni muhimu sana na tembe au vidonge hivyo visilalie chini ya ulimi wako kwa dakika 30. Viweke chini ya ulimi wako ili kuzipa wakati wa kuchukuliwa katika mfumo wako. Na baada ya dakika 30, basi unaweza kunywa maji ili kuosha na kumeza mabaki yote yale ambayo yanaweza kuwa yamebaki kwenye kinywa chako. Lakini pia ikiwa utatapika dakika 30 ambapo tembe za miso ziko chini ya ulimi wako, inawezekana hazitafanya kazi. Na katika hali hii ni muhimu kurudia hatua ya tatu mara moja. Ikiwa utatapika baada ya vidonge hivyo vya miso kuwa chini ya ulimi wako kwa muda wa dakika 30, inawezekana zitakuwa zimefanya kazi na hakuna haja ya kurudia tena hatua ya tatu. Kwa hiyo hapo itakulazimu kuweza kusubiri ndani ya masaa matatu. Hatua ya nne ya mwisho, unaweza ukashuhudia damu zikianza kutoka ndani ya masaa kadhaa ikiwa umezitumia ndani ya masaa 24. Kwa hiyo ndani ya masaa 24 unaweza ukaanza kuona damu zikianza kutoka. Nadhani utakuwa umeweza kunielewa vizuri, na kama utakuwa haujaelewa vizuri, basi unaweza ukawasiliana na mimi kwa kupitia nambari yangu ya mkono ambayo nimekwisha kuitaja hapo.